kapita lakini neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yakapita lakini neno litasimama. Baba katika jina la Yesu Kristo. Niko katika mlima huu Bwana, nimekuja kwa sababu nataka ulinzi wako Jehova. Malaika wako watanilinda usiku na mchana, jioni na asubuhi, alfajiri Bwana. Nitakuona wewe Jehova ukinitetea Bwana. Niagize malaika zako kushoto kulia, nitakuona wewe nyuma na mbele. Hivi naota ama ni malaika kweli? Hivi niko ndotoni, niko rohoni jamani. Yesu, Yesu, Yesu nisaidie. Neno lako linasema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yesu, ndo haya unayoniletea magumu nisiyoyajua. Yesu, huyu ni malaika kweli au jini? Siwezi Bwana. Nisaidie Yesu, umeniletea kitu gani Bwana?